Wale watu wawili wamenishangaza siku ya leo, ati mtu anaitwa Senator John Kenywa ambaye niliweka kwa gari yangu 2013 nikamsugusha na ekipi ya mzima, akapewa chakula na mama ya Kionjore for 3 months. Hata message ya condolence hakunitumia, hata message ya kuniambia pole hajanitumia kwa WhatsApp ama mahali ingine. Rafiki yangu Mariro, unajua Wachira wa West huwa ananipiga kwa sababu moja, na niseme ukweli, mimi niliwapanga wakachida Wachira. Wakati uchaguzi ulifika, niliita Kenywa na Mariro, sportsman arms, for 6 hours. Nikaelezea Kenywa na Mariro, Kenywa ukienda kiti ya MP na Mariro ukienda kiti ya MP, mtashindwa na Wachira. Kwa hivyo nyinyi jipageni, moja aende senator, mwingine aende MP. Hawakuwa na pesa, nikawapatia pesa ya kununua materials, tukaweka in 2 days. Kenywa kaenda senator, mimi natugu niko kwa kanisa. That is the way Wachira Kalali lost his seat. Mariro hajanitumia labilabi ama kuniambia pole. Oh, what I want to say before the church, sijawahi kukosea hawa watu wawili. Hayo nimesema ndio ya kwanza kusema juu yao. I will never say anything about them. Mungu ambaye anaishi aonekanie na endelee kwa rehema.